One size 40. While them are putting on size 0.005. No, no, sir. That's a big number. I think that will be an adult. Now pressures. Yes. You know, if we were watoto wa kibabi, we'll be saying, hi, precious, how are you? Where are you going? I'm going to do that Toka Nduki challenge, you remember? Uh-huh. Is it out? Have you done it yet? Challenge ya watu wa... Who has already Toka Nduki? Nani ameskia yo challenge ya? I'm Toka Nduki. I'm gonna do the Toka Nduki challenge. Hey, kama ujafanya ama ujaiona, hauko Kenya. Ai. Toka Nduki. Like Toka Nduki, like okay, tukue wa Afrika. Toka Nduki, like Toka Nduki. Like just go running. Yeah. So, hey, another cool one. Hey, did I say cool? You did. Katako. Another cool one from Witty Cool. Exactly. You know, when I said cool, I didn't even realize that the name that is coming has the cool. Mm. enough upewe beat. Another cool one from Witty Cool. Ebu nipe beat, akwapi beka nipe beat nifanye hii kitu. Thank you so much. Yani Becca knows you so much, mpaka ako like, anajua tu ntachoma. Becca si poa. Becca si fair. Anointing ya jana si ya leo. Heshimu mpako, heshimu mafuta. Thank you so much. So, we want to welcome another presentation from another awesome person. And I know most of you know him. Those who are in the Radicals group is a wanasema aje common figure ma? Who wanasema aje? Public figure. So I want you to Radicals. You should be knowing him. And he's God. So much one of us. Actually, tulianza nae when you are beginning Alleluia Ministry, he was one of us. Yeah. And we thank God for the grace upon his life. We thank God for what God is doing in his life. So at this juncture, let's just welcome Witty Cool to come and do a cool things. Celebrate. Let's put our hands together for Witty Cool. Give it up for him. Thank you so much, our brother. Bwana sifue. Bwana sifue tena. Nikisema we sema Toka Nduki. We. Ije. Toka Nduki. Toka Nduki. Toka Nduki. Toka Nduki. Hele chashikiki oh. Hanazo wanachusha mizuka. Haonekani nasikiki oh. Muzinze mugwabu mkuka. Hanakuda na chuki hasira. Maradhi yasiyo na tiba. Uongobe tena msiba we. Hanakuda na chuki hasira. Maradhi yasiyo na tiba, uongo vitina msiba we. Toka Nduki. Toka Nduki. Toka Nduki. Toka Nduki. Kasi kufanya bazoka, kukwala bato kukata, hana upewa kinyoka ponyoka, popoto mwona pondoka. Hata mungu kampate mapema, kamuliza unatokea wapi. DJ! Angalia kwa YouTube hiyo na kupea ingine untouchable. Hiyo angalia kwa YouTube. DJ, untouchable. Untouchable. Unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogope. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogope. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogope. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogope. Witty Cool, ndilo langu jina, cool brain, ujinga sina.
etswezi meki nikitek hizo tau. Kwa waganga wanga nguzi hao wamekwenda, nikiwateleza kozi ye anipenda. Mafuta matakatifu amenipaka, waya yao tunakata. Kitaka taka nguvu zao leo tuwazi tupawa siopenda kwetu heri na fonaka. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogo pe. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogo pe. Untouchable, unguzebo. Kuko, tuko, zuko pitao, siya chimba chao, sala ni pitao. Moja mbili tatu, hivyo hivyo. Pigania. How? Marina. Yonda. Tunatoka. Unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogo pe. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogo pe. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogo pe. Untouchable, unguzebo, mungu wangu yuko haisi yogo pe. Yeah! Mubarikiwe sana. So jina la Toka Nduki. Okay, weka, weka DJ. Wale madansa warudi, madansa warudi. If you're a dancer kuja hapa. Come on, dancer kuja. Come on, dancer, come on, dancer, come on, dancer. Challenge live on direct. Toka Nduki. Ndoyo, Toka Nduki, Toka Nduki, Toka Nduki. Haelewe cheshi kiki, anazo wana chusha mizuka, haoneka nesi kiki, muzinze mwavu mkuka, anakuja na chuki hasira, maradhi ya siyo natiba, uongo vitina misiba, we, twende, twende tena. Kasku fanye bazoka, kuku wala bato kukata, ana upewa kinyoka ponyoka, popoto mona pondoka. Hukuna, hukuna, hukuna. Hata Mungu kampata mapema, kamuliza unatokea wapi. Hukuna, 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 humo. Toka Nduki, twende. Toka Nduki. Toka Nduki. Toka Nduki. Orang Kampala. Tumoyale Mombasa. Ahelo. Toka Nduki. Toka Nduki. Mubarikiwe sana. So, by the way, I'm among the people ambao walikuwa ipo. Bado niko sasa nimeenda. Kazi ndio imekuwa ikinishika mara mingi. But nimekuwa in touch sana na Pastor Paul. Kuna mwenye ananimulikanga kila mahali ananimulika. Akiniambia atapelekea vitina papa, ndio huyu hapa. Ah, ndio huyu, sorry, ndio huyu. Sasa, kama uja subscribe kwa channel yangu, unazengio subscribe, tafuta ngombe na hituwa Toka Nduki, Witty Cool, mubarikiwa sana. Mini mwalimu wa Sunday School, mnezauliza Pastor Paul vile unazanipata. Pastor Paul mambo. Thank you so much. Pastor Paul mambo. Naona hii challenge ya Toka Nduki tutafanya, ama ni aje? Tushafanya.
Ukukua. Ouch. Ooh. Kiswahili. Bako pataka tefo mkamele tena mona tefo